Hapa, by the way, I feel so irritated. I feel so manipulated. I feel so conscientiated. I don't know anything to do with naked. Manze mii nimetoka vizuri, nikaenda tao kwa duka moja ya electronics. So, I wanted to buy something there. And I met this guy, akanihubiria, and you know, he told me, oh, are you born again Christian? Tukaanza kuongea, nikamwambia, I'm a born again Christian, I'm a minister of the gospel. Alafu, msee tu from nowhere, akaanza kuniambia, you know, when you live by the grace of God, you know, you still look young and all that, nikamwambia, very true. Akaanza nikuuliza, bro, ulimaliza form 4, mimi nikamwambia vizuri, I did my form 4 in 2009. So akaniambia the same year yenye mimi nilimaliza. Oh, mimi kwanza nikashtuka because mimi nikimwangalia nilifikiria mzee amesaliwa 1980. Kidogo mzee mwenye nilikuwa nafikiria amesaliwa 1980 akaniambia hata hakuna mtu anaweza jua mimi na wewe tulimaliza shule the same year. Nikamuuliza but why? Akaniambia imagine mtu akituangalia mimi na wewe anafikiria mimi nimemaliza 2020 na ulimaliza 2009 and yet ulimaliza the same time because grace ya God imeniweka sana. So mimi nikakimbia kwa kio, nikajiuliza na hata wewe nataka uniambie, do I look that old? Mzee mimi nafikiria amesaliwa 1980 na mimi ni kama anaona nisaliwa 1973. One that shall never end. But I feel so bad. Nuna siku mnunulia kitu. Nienda kwa duka next nikanunua huko. Ati mimi na yani, yani ya nakaa mimi ni kama, ni, ati ya memaliza shiria kama nimeoa. Surely. Mtu electronic. Ha, kwenda.